iliyokuwa na wana na iliyokuwa tu sisi, kuna wakati ilikuwa na mitume wa Yesu kabla hawajamwagiwa Roho Mtakatifu, kabla hawajaelewa utendaji wa kazi wa Yesu, kabla hawajaelewa kazi ya Yesu katika dunia, walikuwa na tatizo. Na ninaomba kama ikiwezekana, sisi kama wana matengenezo wa United Brethren pamoja na wale wengine, tufanye kampeni ambayo ni kampeni ya ajabu itakayosaidia vikundi vyote kumuelewa Yesu kama vile ambavyo wana mitume walipomuelewa Yesu, ule ujinga waliokuwa nao kwa tupate kuweka chini kana tobe kuweka ukokula ujinga bora mitume bale na kuo rabatare kuelewa Yesu tobe kuweka te no tukinya watu tukamatendo ujinga woke pindi gekiraya tukambere kuwatire Yesu iwetu Yesu twenu. Ukienda kwa hiki kikundi kinasema sisi ndio tulio na kweli, Laodikia katika vikundi vya Reformation, sisi ndio tulio na Yesu, wale wengine hawana Yesu, wale hawamjui Yesu wa kweli, sisi ndio tunaomjua Yesu. Hii shida ikawa katika mitume. Soma Luka 9 mstari wa 20. Hebu angalia 49. 9:49 kitabu cha Luka. 9:49 inasema. Soma. Yohana akamjibu akamwambia. Yohana akajibu Yesu akamwambia, Bwana mkubwa, tulimwona mtu anatoa pepo kwa jina lako. Tuliona mtu mmoja anatoa pepo kwa jina lako, tukamkataza. Kwa sababu hafuatani na sisi. Yesu akawaambia, msimkataze. Takapomwona msimkataze tena, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chenu yu upande wenu. Kama pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba uangalie hiki kisa. Nani amewahi kuona mwana wazimu? Nani amewahi kuona mwana wazimu? Nashukuru Mungu. Kuna wengine ambao hawajawahi kuona. Ukitoka leo tembea hapa. Yule mtu mtaona alikuwa na ngozi kwa uchafu, zimeraruka, majuere ya nyingine, amebeba vitambaa na uchafu mwingi, ujue ndio mwana wazimu. Kwa sababu unaona wanatengeneza wao kama hiyo na mwana wazimu. Huyo sasa tunawaeleza. Ukimwona ujue ni mwana wazimu. Asante. Sasa yule mwana wazimu, familia yao ilikuwa inateseka sana. Si mtu akiwa na mwana wazimu katika familia yao anateseka sana. Si watu wa familia wanateseka. Si mama na baba na ndugu na dada watu wanateseka. Si hata yeye mwenyewe anateseka sana. Sasa yule mtu anateseka. Wakati fulani pepo wanakuja wanamshika, wanamfinya koo, wanamsambulia karibu wamuue. Anaanguka na kipapa, anateseka. Sasa mitume wa Yesu katika pitapita zao wakakuta yule jamaa akashikwa na pepo akamwangusha. Jamaa akaanza kurusha miguu, jamaa akaanza kuteseka, jamaa akaanza kupiga duru, jamaa akawa anasumbuka sana. Jamaa mmoja pale ambaye alikuwa mfuasi ambaye alikuwa mtu wa Mungu akamkuta, akamuonea huruma, akamwambia katika jina la Yesu, pepo toka na utembee ukiwa huru. Huyo mtu alifanya vibaya ama vizuri? Alifanya vibaya ama vizuri? Joana wakakuta huyo jamaa, wakamwambia, wewe sikia, ukipata mwenda wazimu tena usiwahi kufanya uaulize. Kati ya huyo mtu na mitume wa Yesu, nani alikuwa mzuri? Halo? Huyo jamaa alikuwa mtume wa Yesu, lakini anaelewa hili jambo linatatiza maisha ya mwanadamu. Sasa na mimi nataka niwaulize, mtu huyu si mtume wa Yesu, lakini anaelewa mambo ambayo yanasumbua mwanadamu na anampa amani. Kati ya mitume na huyo jamaa, nani alikuwa mzuri? Yesu angekuja, watu wangekufa hiyo siku, nani angepata ufalme wa Mungu kati ya huyo na Yohana? Lakini ni nani alikuwa mtume wa Yesu? Yohana ndiye. Bwana wangu chukua mic tupate kusaidiana. Sasa nikiuliza swali usiana. Sasa nauliza hivi, hao watu wangekufa hiyo siku, Yohana na huyo mtu, nani angepata ufalme wa mbinguni? Huyo mtu. Nani alikuwa mtume wa Yesu?
Kumbe sasa kuna watu ambao si wa kikundi chetu, si mitume, lakini ni wazuri kutuliko, kwa sababu wanaleta relief kwa wanadamu, wanaleta ujumbe wa matumaini kwa watu waliovunjika moyo. Sasa Yohana pamoja na wale mitume wakaenda kwa Yesu, wakamwambia, Bwana mkuu, katika pitapita zetu tulikuta jamaa mmoja anatoa pepo kwa jina lako, lakini tulimkataza, tukamwambia mwenda wazimu mwingine akija usimtoe. Yesu akawauliza, mkamwambia watu waendelee kuteseka? Yohana akamwambia, ndio. Kwa nini? Wakamwambia hili kwa sababu yule jamaa hafuatani na sisi. Unasikia tu, yaani eti watu waliyeteseka no tumudora tukiamana na watu tuwe nao, tuwe na Yesu kulingana na alitoa wale na spiritual pride ruiku miroge kirundu rogo Yesu iwetu na batu tutubati kulingana nawe nao kendra kwa mantu ya mega ya baterete kuthibika ndene ya dunia iba watu bati kuthibia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo nzuri ambalo litafanyika katika dunia ni kikundi chetu. Kama kuna ujumbe wa ukweli ambao utahubiriwa katika dunia ni kikundi chetu. Ili uokolewe lazima utoke kwa kikundi chenu uingie kwa kikundi chetu. Ili ukuwe mfuasi wa Yesu wa hakika lazima ukuwe mfuasi wa kikundi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu unaona katika Meru na katika dunia wana matengenezo wengi, vikundi ni vingi, havipatani. Ni kwa sababu ya kujiamini. Usiwefikie hiyo sehemu. Hiyo ni sehemu ya Laodikia. Kila wakati tunasonda Laodikia mkono tukisema nyinyi Seventh-day Adventists mmekuwa Laodikia, mmekuwa tunajua kila kitu, mnasema hatutaki kuongeza. Lakini unapofikiria sisi kama vikundi nasi tumekuwa Laodikia nyingine hapa tukando. Sasa Yesu akawaambia, mtaka kukuta mtu kama huyo tena msimkataze. Bwana Yesu asifiwe. Msifanye nini? Msimkataze. Kwa sababu yoyote anayekusanya pamoja na sisi, huyo ni wa nani? Yeyote anayefanya kazi ya Yesu ni wa nani? Yeyote anayefanya maisha ya kuokoa mwanadamu ni wa nani? Kumbe hatufai kuwa na tofauti za vikundi. Tunafaa kuelewa watu wote, vikundi vyote ni vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hili ni jambo ambalo tunafaa tupate kulielewa. Na kama hatutalielewa, tukae chini sisi kama wana matengenezo, tuulizane ni nini kinatusumbua. Tutaishi hapa miaka mingi, tutaishi kusumbuka. Mimi ni mhubiri, yale mafungu ambayo nilikuwa nina direct kwa system ya Kiadventista hata yaliisha, kwa sababu ninapokaa chini kutafuta mafungu naelekeza kwa ndugu wengine wana matengenezo. Sasa kazi gani hiyo? Wewe badala uanze kupigana na Catholic, umeanza kupigana na kikundi cha United Brethren, umeanza kupigana na kikundi kile cha OPSV, umeanza kupigana na kile kingine. Sasa kazi tutamaliza lini? Shetani kuna kuna sheria moja ambayo shetani anatumia anapotaka kuangamiza. Anatumia sheria ya divine and rule, anagawa ili apate kutawala. Atakapotutenganisha, wewe usimame pale, mimi nisimame pale, yule mwingine asimame pale na kikundi chake, yule mwingine na watu watatu pale, unajua shetani atawini. Kwa sababu tukienda kuhubiria wale wengine, nao wataanza kuuliza, sasa nitatoka hapa niende kwa kina Bosco, ama nitaenda kwa kina Mugambi, ama nitaenda kwa kina Timoni, ama niko kwa Karaja, ama nitaenda wapi? Huyu anachake, yule anachake, yule anachake, yule anachake, yule anachake, lakini mnaniambia nitoke system, nitaenda wapi? Akija kwa kina Timoni anamfundisha, vikundi vyote vimeasi.
Kikundi cha ukweli ni kikundi cha UPRI. Akienda kwa Mtomalia anamwambia vikundi vyote vimeasi. Kikundi cha ukweli ni chetu. Sasa hata cha Kidetimoni sasa kulingana na Mtomalia kimeasi. Akienda kwa Mutweli naye anamwambia kikundi cha Kinatomalia kimeasi, cha Kidetimoni kimeasi, cha Kinakaranje kimeasi, cha ukweli ni chetu. Jamaa anachanganyikiwa hapo katikati. Unaona? Tunafikia sehemu ya kuona ya kwamba Mungu sio wa wale, Mungu ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Joshua alikuwa na hiyo katiba wakati fulani. Joshua mtumishi wa Mungu. Si Joshua ni mtu mzuri? Si hata ndiye tu alikubaliwa kuingia Kanaani wakiwa na Kalebu. Sasa naye pia kabla apate kuimarika, kuna wakati alikuwa na hiyo shida. Katika kitabu cha Hesabu 10 mstari wa 16. Hesabu 11 Hesabu 11 mstari wa 26 kuendelea. Tunakuta Joshua akiwa na kachumba kama hiyo akina Joana, anafikiria ili mtu apate kutabiri lazima akuwe na sisi hapa tukiwa na mzungu. Nani amefika? Hebu tusome pale. Nasema 11:26 nasema lakini watu wawili waliosalia kambini. Hebu anza 24 inasema Musa akatoka na akawaambia watu maneno ya Bwana. Twende. Akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, alafu akawaweka kuzunguka hema, alafu ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu. Bwana akashuka ndani ya wingu Akanena naye. Naam. Akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa. Naam. Akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia roho ya Musa kutoka kwa Mungu ilipowachukia, wakatabiri, lakini hawakufahamu hivyo tena. Naam. Hawakufanya hivyo tena. Hawajafanya hivyo tena. Lakini watu wawili walisalia kambini. Kama pale kidogo nieleze ni nini iliendelea hapo. Sasa Musa akachagua wazee 70. Akatoka nao nje ya kambi. Na alipotoka na wao nje ya kambi, Roho wa Mungu akawachukia. Lakini kuna wazee wengine waliokuwa wamebaki pale ndani ya kambi. Yaani kama hii ndio kambi. Musa na wale wazee wameenda pale Mikidoti town. Sasa kuna wazee wengine nao wako ni wazuri, walikuwa wamechaguliwa lakini hawajatembea pamoja na Musa. Wamebaki kambini. Alafu tuone sasa endelea kusema. Lakini watu wawili walisalia kambini. Naam. Jina la mmoja aliitwa Eldadi. Mmoja aliitwa Eldadi. Na jina la pili aliitwa Medadi. Twende. Na roho ile ikawashukia. Naam. Nao walikuwa miongoni mwa walioandikwa. Naam. Lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani. Alafu nao wakatabiri kambini. Wanatabiri pale kambini, wengine wanatabiri pale mahemani. Alafu mtu mmoja kijana akapiga mbio. Sasa kijana mmoja akatoka huko mahemani akakimbia mpaka kambini pale kwa Musa. Akaenda akamwambia Musa. Akaja pia akaambia Musa. Akasema Eldadi na Medadi. Kuna watu wawili Eldadi na Medadi wanatabiri pale. Wanatoa unabii kambini. Wanatoa unabii kambini pale. Yoshua mwana wa Nuni. Joshua kusikia, si Joshua ni mtu mzuri. Si ni kiongozi wa wana wa Israeli? Ndio. Unajua shida inakuanga na viongozi, hata ikuangi na raia. Bwana Yesu asifiwe. Shida inakuanga na viongozi. Wala mitume wa Yesu ni viongozi, si viongozi. Viongozi. Moses ni Joshua ni kiongozi, si kiongozi. Viongozi ndio wanataka kufanya Yesu wetu, si wetu. Sasa yule Joshua kiongozi mkubwa tu, mwanafunzi wa Musa tangu utotoni. Akaja kwa Musa akamwambia Musa, inaendelea kusema. Naam. Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Naam. Akamjibu akasema, ewe bwana wangu Musa, uwakataze. Waambie wasitabiri tena. Kwa nini wako kuja pamoja na sisi? Naona hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, lakini nashukuru Mungu. Musa hebu soma hapo chini. Inasema akamkemea live. Musa akamwambia, Je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu?
ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, na kama Bwana angewatia roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mawazo mawili, Musa na Joshua. Joshua anasema kwa sababu wale watu walibaki pale, hawakuja pamoja na sisi na Musa, na Musa ndiye kiongozi wetu, wanafaa wanyamazishwe, wasitabiri. Lakini Musa naye anaona ingekuwa vyema kama watu wote wa Mungu wametabiri. Haya mawazo yanaendana kweli? Yanaendana kweli? Yesu anaona huyo mtu anafaa kuponya wazimu. Mitume wa Yesu wanakataza yule mtu. Haya mawazo yanaendana kweli? Kumbe tunafaa kuwa na mawazo kama ya Moses. Bwana Yesu asifiwe. Wana matengenezo dunia nzima, Meru mzima, Kenya mzima, tunafaa kuwa na mawazo kama ya Musa. Tunafaa kuwa na mawazo kama ya Yesu, ambayo si ya kusema kile kikundi si chetu, si ya kusema hatuwezi fanya kazi na hao, si ya kusema sisi ndio tuko na ukweli, wale wengine wako na uongo. Hapana. Ni ukweli gani mwafundisho wakakataa kupokea? Na shangaa siku za leo eti mtu anakuja anafundisha mambo mawili matatu, kikundi kinakatika, unaona wanaume wanafuata eti. Na hata hakuna kitu cha maana wewe. Yaani ni hivi, anakuja anakuambia mambo ya mtweli ni mrefu, ako hivi, anakaa hivi, anakula hivi, kikundi kinakatika. Na ni cha wana matengenezo. Mapenzi ya Mungu ndugu zangu, sio kwamba tupate kujikuchania vikundi. Hapana. Mapenzi ya Mungu ni tusaidiane, tushirikiane katika utendaji wa kazi, tufanye kazi. Forces za dunia zinapoungana ili zipate kutuadhiri na zipate kututeza na zipate kutuangamiza sisi watu wa Mungu, nasi pia tunaungana, kwa sababu maandiko yanasema nguvu ya watu wa Mungu inatokea kwa kuwa na ushirika kati ya mmoja na yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku za leo hapo Meru tuna vikundi vingi vya wana matengenezo. Zile vikundi hiki kinasema ujumbe wa country living tunafaa kufanya. Hapa kikundi chetu tunasema tunafaa kujenga shule ya kanisa. Si ni kweli? Kile kingine kinasema tunafaa kujenga shule ya kanisa. Si ni kweli? Mashamba ni bei ghali. Unaona vile shetani anatufanyia, anatuchezea karata. Mashamba ni bei ghali. Kujenga ni bei ghali. Nyinyi ni watu 20, sisi ni watu 20. Tunataka kununua shamba na tujenge shule. Nyinyi mnataka kununua shamba na mjenge shule kama ile yetu. Sasa kweli tuone ni ujinga. Nyinyi mkiwa 20, sisi tukiwa 20. Si tungekubaliana tu tununue shamba moja tujenge shule moja. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hataki utufanye kazi. Unajua shetani anajua kama tutashirikiana, kama tutapatana vikundi Meru mzima, kikuwe kikundi kimoja, tutafanya kazi kubwa na tutatetemesha Meru mzima na watu wataelewa ujumbe. Lakini kwa sababu ya hiyo hataki hiyo kazi ipate kufanyika. Unanielewa? Lakini shetani anataka tukiwa watu 20 anakata watatu, wanaanza kutuvuta nyuma. Wale nao wakifika watu 10, mwingine anakuja anakata watatu, wanaanza kukutana pale. Wale watatu nao wakifika 30, mwingine anakuja anakata. Sasa kazi itafanyika lini? Kazi itafanyika lini? Bwana Yesu asifiwe. Leo tunafundisha shule tupate kufanyia mikutano yetu ya ibada, kweli kama uongo. Hii shule imejengwa na watu wachache ama mtu mmoja. Katika Meru mzima tukishirikiana tunaweza fanya kazi kubwa kiasi ya kwamba hakuna kikundi ambacho kitaenda kufundisha shule tena. Leo tunatoa elfu zetu 30 hapa ama 20 tunafundisha hii shule. Wale ndugu wanafundisha ile ingine yao, wanafanya makambi mengine, wanatoa elfu 20. Hizo zinakuwa elfu ngapi? 50. Hizo elfu 50 zinaweza jenga klasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia vile shetani anatuteza, anatuangamiza, anataka tufanye kazi ambayo ya ujinga,
Ukiuliza uji kwa nini hamwendani na wale ndugu hata hajui. Lakini hawashirikiani. Jambo lingine ninapomalizia ambalo linaathiriwa na matengenezo. Na ninaomba uende ukijioji moyoni mwako. Kuna jambo lingine ambalo linatuangamiza sana. Katika kitabu cha Wagalatia 6. Katika kitabu cha Wagalatia 6. Anza mstari wa kwanza. Kuna vile ambavyo Paulo anazungumza pale. Anapotusaidia wana matengenezo ili tuelewe Ukristo wa kweli. Ili tutoke katika ujinga wa dini zetu. Tutoke katika spirit ya unaumbikia ya kujiona. Anasema? Anza mstari wa kwanza wa Wagalatia 6. Ndugu zangu, mtu akighadhabika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho, mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Hebu weka maiki nje kidogo. Twende. Ndugu zangu, mtu akighadhabika katika neno kosa lolote, mtu akighadhabika kwa kosa lolote, ninyi mlio wa roho, mrejesheni upya mtu kama huyo, kwa roho ya upole. Hebu sikia, tutaendelea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria, huyu ndugu amefanya jambo fulani ambalo ni ovu. Mimi nami nimebaki nikiwa nimesimama imara. Sasa maandiko yananizungumzia mimi. Nipate kurejesha huyu ndugu kwa njia ya nini? Ya upole. Hivyo tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kati yetu sisi washiriki, mmoja wetu akiangamizwa na shetani pale nje, ndivyo tunafanya ama kazi yetu ni kumchekenya? Na mimi nikijua naambia yule akijua naambia yule akijua naambia yule akijua naambia yule. Baadaye kanisa nzima linajua, mpaka tunapelekea watu wa nje. Eti mshiriki wetu fulani alipiga fulani. Eti kama Elia amepiga mke wake, uso umefura. Hata kijiko hawezi anashika na mikono. Lakini maandiko yanatuambia ukiona jambo kama hilo, usiende ukitangazia watu. Sasa ndio itakuwa nini? Shetani katika kitabu cha Petro watusome, usitoke hapo. Katika kitabu cha Petro wanaoandika hapata kuandika hili. Petro wa kwanza 5 mstari wa 7. Anasema shetani ni kama simba anayekuruma, anayetangatanga, akitafuta mtu wa kula apate kummeza. Sasa leo shetani amefanikiwa na kumeza mzee Gasiaka. Unafikiria kesho shetani ataishi njaa tena ama njaa imeisha milele? Ataishi njaa tena? Unafikiria akiishi njaa, akija kesho, si alikula Gasiaka jana? Unafikiria ni nani atakula kesho? Na ungeona wakati simba anakuja usaidie Gasiaka. Unafikiria hata ulikuwa usalama wako? Bwana Yesu asifiwe. Ukaona simba yeyote kula kama mtano wao. Ukamwati kwa kinda na nayo. Utakuwa ni wewe ni usalama au? Wote wako bangite kwa, lakini utaona wewe ni usalama. No tunawe huyo. Kinyoke ndirekeyo muraro huyo. Utire wa huyo bwana. Tena lakini linga kabisa tuweta date huu mwaka watu akurua yake wanwe. Basi tuendelee alete ngoma tukaendelea safari. Tuendelee shetani akaerau akutulionge anamesa. Sisi tunaenda amechukuliwa ameoa watatu, amepiga watu, ametupa kanisa, amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa tunajielewa. Maandiko yanasema wewe ulio wa imani urudishe yule mtu kwa roho ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya juma tulipokuwa tunajifundisha sermon, tuliona wale Farisayo na Masadukayo wanabeba mawe wanaenda kupiga yule mama kwa mawe. Nikuulize, yule mama angepigwa, si kesho yake wangepiga mwingine, na mwezi ujao wapige mwingine, na ule mwingine wapige mwingine. Sasa wataisha. Unaona hapo wanapiga hesabu. Endelea kidogo. Anasema, endelea kusema. Ukijiangalia nafsini yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Na wewe unapomrudisha
usiende kumsema, usiende kumchekenya, neno mwambie ndugu, nimesikia matetezi mengi, nimesikia uko na tatizo fulani, ndugu naomba tu upate kurekebisha hili jambo. Na unajiangalia, usiye na wewe kujikoa ama kujaribiwa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kila mtu anakuwa mlinzi wa ndugu yake. Unapojilinda, linda na ndugu yako. Endelea kidogo. Nasema mchukuliane mizigo. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo. Na endelea. Mstari wa 3 inasema, maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, yeye si kitu, ajidanganya nafsini yake. Unajidanganya nafsi yako. Lakini kila mtu na apime kazi yake mwenyewe. Mtu apime kazi yako mwenyewe, usipime yangu, pima yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, mwacheni huyu mama hata kama ameshikwa katika usingifu. Sasa Yesu na Farisayo nani mzuri? Mama ni kweli ametenda usingifu, lakini Farisayo anataka kumuua na mawe. Yesu hajatenda jambo lolote ovu, lakini anasema mama asamehewe. Unaona vile ambavyo watu wabaya wanasambuliana wabaya wengine. Halo? Wale Mafarisayo wangekuwa na roho ya Kristo, wangeonea huyu mama huruma. Hawangeamua kumuua, wangemuonea huruma na wamfundishe akuwe mzuri kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya church. Hivyo utakaponiona na uovu, usinisambulie. Kumbuka shetani ana nguvu kuniliko. Shetani ana nguvu kuniliko. Na vile ambavyo alifanikiwa kunishika na kuniweza, kesho uende na atakusambulia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, Paulo anasema tuchukuliane mizigo, tuitimize roho nia ya Kristo. Yesu angetamani sana sisi kama wana matengenezo tusicheke ndugu zetu wanapoanguka katika mitego, kwa sababu hujui kesho utakuwa wapi. Lakini ipime kazi yako, na unapoipima kazi yako usiipime na kazi yangu, jipime na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla unisambulie mimi, wewe ni mtakatifu, kwanza umefanana na Yesu. Kama haujafanana na Yesu, kwanza jitahidi kufanana na Yesu, na mimi unisaidie sote tufanane na Yesu, wewe mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Jambo la maana la kuangalia katika hii dunia ni kujitahidi sana, sio kuchengenya ndugu yako, sio kusema amefanya. Ni kujitahidi uokoe roho ya mtu ambaye anataka kupotea, upate kunisaidia, tusaidie yule mwingine, tuelewe umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tena upate kujitahidi sana. Katika kitabu cha Mathayo, Ufunuo wa Yohana. Sasa nimalizie na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Soma Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 12. Ufunuo wa Yohana 20:12. Nitazungumza mambo mengi, lakini kwa sababu ya wakati nataka nikomee pale. Soma. 20:12 inasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Yohana anasema akawaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Wakasimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Sasa hapo ndipo nilikuwa nataka kuchukua pointi yangu. 1, vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa, na kitabu kingine hapa kando kikafunguliwa, ambacho ni cha uzima, ambacho hicho kitabu ni cha uzima, na hao watu wakahukumiwa katika mambo ya hayo. Sasa wale watu wote wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna vitabu na kitabu. Vitabu vimeandikwa mambo ya wanadamu ambao hawajakuwa waaminifu kwa Yesu. Lakini kuna kitabu kingine cha uzima ambacho ni cha thamani sana. Kila mmoja wetu anafaa kujitahidi apate kuingia katika kile kitabu. Ukijitahidi uingie katika kile kitabu cha uzima,
usaidie mwingine naye aingie katika kile kitabu cha uzima, tupatane tusaidie yule mwingine aingie katika kile kitabu cha uzima, tutaelewa kile Yesu anasema. Yesu anatuambia tutoke Babeli, lakini hayatuambia tutokane na watu wengine wote. Lakini shida yetu ni hii, tunafikiria kutoka kwa kile kikundi kuingia kwa hiki kikundi ni kuingia katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisi wanajumbi ya wana reformers hatukuangi na kitabu cha uzima, si ni kweli? Hayo tunakuanga na kitabu cha uzima? Hapana. Hakuna kikundi chochote katika dunia hii kilicho na kitabu cha uzima. Yesu pia aliye na hicho kitabu, na kile kitabu wataandikwa wale ambao watafia dhambi zao, iwe ni wa kikundi hiki, iwe ni wa wale wengine, iwe ni wa kile kingine. La, kama wamemkubali Yesu na wakaachana na dhambi na wakaamua kumfuata pasipo kubakisha jambo lolote, wanaingia katika kile kitabu cha uzima. Lakini hata kama ni mwana matengenezo, unahudhuria kila makambi kila mwaka, unahudhuria kila Sabato, lakini una dhambi ya siri, hautakubaliwa kuingia katika kile kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwa miaka mingi tumekuwa tukitaabika. Kwa miaka mingi tumekuwa na vita kati ya washiriki, sisi kwa sisi. Ukipata jambo langu hauwezi ukalala kama hujaambia watu watatu wanne. Ukisikia nimezini, nimefanya, huwezi kuja uniambie ndugu, ni nini hiki unachokifanya? Rekebisha tuendelee na safari, lakini unachukua kazi ya kwenda kuwasambazia wengine. Jamani, haufanyi vizuri. Ukiona kile kikundi unafanya juu chini, washiriki wanatoka kwa kile kikundi wanaingia kwa kikundi chetu. Jamani, mpaka tumeunda mafungu ya kuseparate vikundi. Jamani, sio kazi tuliyoitiwa. Tumeitiwa kazi ya kuunganisha watu wa Mungu dunia nzima na kurekebisha tabia za watu wa Mungu dunia nzima, tupatane kwa kikundi kimoja, kwa sababu tunajua 144,000 wale watakaokuwa Amerika, wengine wakiwa Kenya, wengine wakiwa Indonesia, wote watakuwa na sauti moja. Hawatakuwa kila mmoja anafikiria kivyake. Wao unataka kuwa kati ya watu 44,000. Mimi nataka kuwa kati ya watu 44,000, lakini hatuonani. Na watu 44,000 watakuwa wanaongea kama mtu mmoja. Sasa unafikiria tutakubalika kweli? Tutakubaliwa? Watu wa Mungu tumetoka katika system ambazo simeasi, tuje tufanye matengenezo. Sio kutoka tuko kikundi kuingia kwa kikundi. Hapana, ni tufanye matengenezo. Matengenezo ya kuacha dhambi, matengenezo ya kuacha machengenyo, matengenezo ya kuacha uovu wote. Tushirikiane, tutangazie dunia, na dunia itakapotuona Yesu ataonekana ndani yetu. Yesu anapoombea wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana 17:20-21 anasema, nyinyi mpate kuwa na umoja, ili dunia itakapoona wajue ya kuwa mimi ni ndani yenu. Kanisa ya system inataka kuona Yesu ndani yetu. Dunia inataka kuona Yesu ndani yetu. Kama wengine nataka kuona Yesu ndani yetu, na vikundi vingine vinataka kuona Yesu ndani yetu. Lakini hatupatani wewe na ndugu yako. Leo na ndugu yako hampatani. Utafikiria kwani wale wataona Yesu ndani yetu? Ili Yesu aonekane ndani yetu, kwanza lazima tukue na upendo wa ndugu na ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Samahani nilikuwa nasema natamatisha, lakini naombeni tu tusome fungu moja katika kitabu cha Wagalatia. Unajua sasa ni mama anataka kuja mengi, lakini zuie tu. Kubalieni soma Wagalatia 5:15. Wagalatia 5:15. Wagalatia 5:15 nasema, lakini mkiumana na kulana, lakini mkiumana na kukulana, angalieni msije mkaangamizana. Angalieni msije mkaangamizana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumekuwa watu wa kuumana. Leo unaniuma, kesho unaniuma, kesho kutwa unaniuma, mimi nakuuma, yule anauma yule anauma yule. Paulo anatuambia tuangalie sana. Tusiye tukaumana, tumalizane na kuangamiza.
Usikubali ndugu yako aangamie. Mungu awabariki. Tupigeni magoti tupate ombi. Tunaomba. Baba Mungu, tunaja kwako wakati mwingine tukiwa na sifa na shukrani. Asante kwa zoezi zote ambazo zimepita mbele yetu. Asante kwa kutuzungumzia na kutujalia neema yako ili maneno ya mbinguni yasifikie masikioni mwetu. Kama kuna lile ambalo tumetenda, kunena, kufikiria kitu na mapenzi yako, tunaomba msamaha. Kumbuka sisi ni watu waliokuwa na mavumbi ambao tuko katika majaribu kila wakati. Ombi letu kuu ya kwamba ukatusaidie tupate kuimarika, tupate kuelewa watu wako wanaofanya kazi yako katika dunia ni wa thamani sana, na tupate kuwadhamini jinsi tunavyojithamini. Tusaidiane tusiwe tukakulana na kumana tuangamizane, lakini kwamba tuchukuliane mizigo, tukisaidiana ndugu na yule mwingine. Asante Bwana kwa kusikia ombi letu. Kwa yote tunaomba kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Asante brother Karanja. Bwana asifiwe. Ungesemaje kwa injili?